Odinga atua katika kaunti ya Narok kwa kishingiliwa kwa mbwembwe vivijo na nderemo. Karibu katika taarifa zetu za Eran Digital na kumbuka kusubscribe. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga akiwa ameandamana na viongozi wengine kutoka vuguvugu hilo ameweza kutua katika kaunti hii ya Narok na kukaribishwa vizuri sana na wenyeji wa kaunti hii. Odinga alikuwa ameandamana na seneta wa kaunti hii ambaye ni Ledama Olekina katika hafla nzima ya kuweza kufanya People's Baraza. Anajiri wakati kinara huyo wa Azimio la Umoja ameanza njama ya kueneza nasaba yake ya Ruto must go, huku akiweka mikakati mbalimbali kama kususia baadhi za bidhaa humu nchini na tayari ashaagiza wafuasi wake kususia mayai. Wakati ambapo akizungumza katika eneo lile la Migori, aliwaarifu wafuasi wake kwamba wiki ijayo tatangaza bidhaa nyingine zaidi. Odinga atapata fursa ya kutagusana moja kwa moja na wenyeji hawa wa kaunti hii ya Narok ili awaeleze mengi zaidi, wakati ambapo maandamano yanazidi kuchacha, maandamano yanazidi kupamba moto katika kaunti tofauti tofauti humu nchini, huku wenyeji wakilalamikia hali ngumu ya maisha wakiimba na saba kwamba Ruto must go. Odinga anatarajiwa kufanya mkutano hapo kesho katika kaunti ya 001 kaunti ya Mombasa, na ataweza kufululiza siku ya Jumatatu hadi kaunti ya Kilifi.